gari hapa, gari ya kwenda kwa Egypt iko na leakage ya oil, gari ya kwenda Egypt wire ndio hizi hapa, angalia inamwaga ETF. Sasa gari imefungwa na wire. Naona ukiwa na simu kali hivyo ndo vitu games utakuwa unacheza cheza. Hapa IT Lab guys ndani ya Jamia Mall Shop F96 for only 50,000 Kenyan shillings. Watu watakuwa wanaanza kukuuliza, "Eh buda, kwani siku hizi kwani form ni gani? Hizi ni filters gani unatumia? Kumbe unatumia simu kali kutoka wapi?" IT Lab guys, Shop F96 iPhone 11 for only 50,000 Kenyan shillings, and that's a special offer. Hata uende iPhone kwenye wanazitengeneza, you will never get that deal. Unaget? So, hapa iTunes Lab, hapa simu for 20 tu peke yake. Yeah. Watu wanaanza tu kukusikilia wivu tu from nowhere because picha ni kali, video ni kali. Unaget? Chairman ameamua angalie kama hii gari yetu itafika Egypt. Alafu yeye ni chairman anasema, "Ah, gari hapa." Gari hapa. Gari ya kwenda kwa Egypt iko na leakage ya oil. Gari ya kwenda Egypt wire ndio hizi hapa. Angalia. Imemwaga ETF. Sasa gari imefungwa na wire. Eh? Imefungwa baada ya gari tu itaenda tu Egypt. Hizo siwezi zuia kufika Egypt. Egypt. Chunga usiuliwe hapo chofu. Angalia. Hapo iko sawa. Angalia hapo. Egypt hivi. Sasa turekebishe hapo. Sasa si gari urekebishe bwana, iache leakage. Leakage, angalia, hata haina maji ya wiper. Sasa hii gari inaimu mvua yote mtafanya aje? Haina wiper. Si ni mvua iko sema chapa wiper. Change hii mvua. Hii kwanza Butita alituambia atatununulia mpaka sasa hii, alafu ameepea America. Butita hizi kutununulia, Butita ni mkora. Haya. Hii change at least kama unaenda Egypt. Kuna mahali utapata kuna mvua, kuna mahali kutakuwa na vumbi. Sasa at least kuwa na maji ya wiper inafanya hivi. Hii gari. Hey, why is a wiper bwana? Hii wezi. Kwa sasa si tunarekebisha tu hiyo chama. Kwa hiyo unafaa tuambie turekebishe hivi na hivi ndio tuende Egypt. Si ati haiwezi. Eh. Haiwezi. Ibrahim. Msirisk. We, hii msirisk. Tumeenda Busia na tumerudi. Ninasema msirisk. Hii wezi cross River Nile. River Nile pale Uganda. Haiwezi kuita cross. River Nile atu cross bana. Tuna nini? Hakuna place tutafikia. Tunatumia barabara. Mi maji. Si kuna bridge inavuka pale River Nile. Si tunavuka juu. Na hii wezi cross juu. Hii wezi. Sawa. Hapa hakuna kitu. Hii gari hii iko na AC hata haina. Sasa mtafikaje Egypt bila AC? Si tutakuwa tuna nini? Tutaendesha bila manguo. Hata ina nini ya kuhold? Usa bonnet mna. Sawa. Lakini mimi sikuchekelei kwa sababu kuna wengi wanatamani kuwa kama hii. At least una locomote. Mahali unaenda una locomote. Una move. How leg mote. Hii ni ya movement. Hii si ya locomote. Hii ni ya movement. Sasa chama amesema ati hatuwezi enda Egypt. Mimi nasema tu kama rafiki yenu. Eh. Msirisi. Sina wiper inafaa maji inafaa kutokea hapa ya wiper. Haiwezi kuwa hapo. That means hata mvua ikinyesha saa hii, unasimama hapo baada. Hapana, hatuwezi simama, si maji na nini tunatumia wiper. Maybe kama kuna vumbi. Na mkipitana na gari wa splash na maji chafu, si ndio hii wiper. Lakini lazima uoshe. Na si mvua inanyesha. Chama na mezema. Congratulations. Yeah. At least mko na gari ya movement. Yeah. Kama hata mimi ninawafanana. Kwa sasa tunafanana, siwezi cheka. Yeah. Unajua ile ngoma yako tulikuwa tunacheza hapa ndani bro. Gani? Ile lawyer. Hii gari ni speaker. Ni speaker, ni gari ya muziki. Yeah. So mimi chairman nitakupigia simu nikiwa Cairo. Sawa. Ndio. Uke nini? Ukikwama usinipigie mimi niko chini. Pigia gari yako kutumia M-Pesa. Mimi siwezi kutumia M-Pesa. Hiyo maombi nimekemea kabisa. Hakuna kukwama. Mimi nitawapigia tu niwaambie nimefika vizuri. Sawa. Hizo simu zingine hapana. Haya. Chama amesema atuendi, lakini tutampigia simu tukiwa Egypt. Muna change vitu kadhaa. Weka maji ya wiper, change belt, leakage ya engine. Engine hii gari kitambofika Egypt imemwaga engine imenok. Sasa
kama ijanok na tumefika mpaka Uganda, wewe unasema nini? Uganda ni hapa. Mhm. Uganda ni hapa. Sisi tuenda tu na Egypt. Egypt kilomita 10,000 na tumerudi. Sawa. Sawa chairman. Eh.